naona kijiji yetu na wasanii tu juu tuko na wasanii kama tuseme wasanii kama 6 hivi juu tuko na mtapeli, tuko na Antonis Classic, tuko na Tembo, tuko na mimi King Boychild Official, tuko na Gwang Chalo, tuko na mse anaitwa Kevonik. Lakini hao wasanii wote ni kama wamelala, unaona. Nataka hao wasanii wote wapige ngoma kivyao tuone nani mkali. Mimi ni nafungulia challenge. Hao wasanii wote wa 7. Umeamua kuita challenge. Ai. Mimi ni baba. Hata wao wanajua. Ni venye hizi sema, unaona. Wanakuogopa. Ai. Siulize utasikia. Yeah, ni aje mafan, I'm back again. Yeah, hapa venye mnaniona niko na King Boychild Official. Leo nina maswali kadhaa ambao ninataka kumuuliza kuhusu ngoma yake ya Demu Atari. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri kwenye mitandao na ni ngoma ambayo imetrend kwa sana, maana watu wameitumia pale kwenye TikTok, ukiangalia kwenye Instagram iko, ukiangalia kwenye Facebook utaipata. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana pale kwenye mitandao. So kulikuwa na mikakati ambao walikuwa wamepanga kutoa video ya hiyo ngoma. Na sijui kwa kweli, sijui kulifanyika aje, maybe mwenye atueleze hapo kuliendaje ndio hiyo ngoma haikutolewa video hadi kwa sasa. King, kwa kweli tumeona hiyo ngoma Demu Atari imefanya vizuri pale kwenye mitandao lakini haina video. Kwani kuliendaje? Tulikuwa tumeflani kutoa video. Ehe. Juu watu walifika, nilikuwa nimepanga kila kitu. Ndio. Nilikuwa nimetafuta pia place ya kufanya video. Lakini wasanii hawakufika. Wasanii kama msanii mgani ya kufika ama wasanii wote hawakufika? Ni watu walifika, madancers walifika, video cameraman akafika mahali pale. Sasa unataka kusema wasanii ndio walikuangusha? Kuna wasanii ndio waliniangusha juu kila kitu tulikuwa tumepanga. Nilikuwa nimepanga watu wangu, sasa kufika hapo atunga record, unajua ni kolambo. Na kolambo hatuwezi record tukiwa wawili ama mtu mmoja. Juu lazima mwenye ameuzishwa kwa hiyo ngoma akuwa kwa hiyo ngoma. Kwani kwa hiyo ngoma ulimshirikisha nani na nani? Ama ulimshirikisha msanii yupi mwenye hakufika kwa wakati? Kuna boy anaitwa Tembo Mbwegze na kuna Antonis Classic. So hao wasanii sijui shida iko wapi juu. Ni kama wengine waliingia kwa mziki ndio waitwa wasanii, unaona. So mtu anaingia kwa mziki au kwa serious, at least naona kijiji yetu na wasanii tu juu tuko na wasanii kama tuseme wasanii kama 6 hivi juu tuko na mtapeli, tuko na Antonis Classic, tuko na Tembo, tuko na mimi King Boychild Official. Tuko na mse anaitwa Kevonik. Lakini hao wasanii wote ni kama wamelala, unaona. So sijaona kitu anafanya. Na niliwaambia tu mimi ni mbaya, hata wao wanajua, hata wanaweza sema. Ukiwauliza wanaweza kuambia mimi ni mbaya, unaona. So unamaanisha hao wasanii wanaingia kwa usanii kwa sababu ya peer pressure ama wanaona unafanya ndio wanatamani kukua kama wewe? Ni kama mtu anaona King Boychild anafanya vizuri. Anatamani kuwa kama mimi. Usitamani maisha ya mtu. Maisha yako iko sawa. Fanya kitu chenye unafanya. Na utakuwa sawa, unaona. Si lazima uitwe msanii ati ndo ukue ati wewe ndo msanii.
Na sasa umeiplania vipi ngoma kuitolea video, sababu naona kweli inafanya vizuri na ni ngoma ambayo ukiitolea video inekani kama itakulipa ama utapata wafasi zaidi, utapata mafans kwa wingi sana, na unaiplania aje ngoma? Hii ngoma tulikuwa tutoe tuweke kwa channel ya Tembo, lakini hatujatoa video na sijui tutatoa lini. La hata wakitolea huko wake tu si wanaka kwa YouTube yao, tutaweka kwa YouTube yao. Lakini hawa majamani kama wako na wifu, unaona cheki jamaa, unapata anajiona ni kama kwa juu yako, unaona. Na ni wasanii walikuja juzi, wasanii wenye walitupata kwa industry, unaona. Lakini kumbe wao wanakuja kutafuta njina, unaona. Sasa ni wewe umewa trained in short. Ni wewe wewe ndio baba yao, wewe ndio mwalimu kwenye industry. Hata hiyo area yote mimi ndo wa kwanza, unaona. Na Gwangchalo. Kwanza Gwangchalo ni mbaya mbaya kuliko hata kuliko mimi, unaona. Lakini muziki ni kukazana, unaona. So wao wasanii nafikiria watu wamelala. Unaona? Juu ukiangalia hata kuna jamaa, kuna gang fulani inaitwa Taruki gang. Ukiangalia wasee ngoma yenye walitoa mwisho ni kama 3 years. Hawajatoa ngoma nyingine. Kuna Kevonik pia yeye amelala. Kuna huyo anaitwa Tembo wa kubebwa pia yeye amelala. Na hako kaboy kanajita Antonis. Hawa wote sijui wana plan nini juu hawasikiki, naona wamenyamaza. So sijui ni wasanii ama wanafanya nini ama wanatafuta jina. So in short, tukimalizia hii part, wimbo utaishughulikia kivyako ama hivyo ndio umesare kutoa hiyo video umeachana nayo kabisa ama unaiplaniaje? Wakitaka kutoa watu huko tu, party yangu ataweka katuni danzi. Si bora mafanzi wanawatch. Mimi sinaga gori na mtu. Sasa umesara hiyo demo hatari, hautaki video tena. Yo daba. Tacheki tu. Sijui venye itakuwa, tacheki tu. Unajua kitu hawa watu watatu. Huwezi panga peke yako, unaona. Lakini wanaweza tolea huko tu bado. Na wale ma video editors, cameraman na dancers, hiyo wakati uliwafanyia aje? Kwanza niliwaangusha sana hiyo siku juu wanakuja kudance. Kila mtu ako kwa biashara, muziki ni biashara, sio kitu ya kukuja ati kuchezea hapo unajifanya ati. Hiyo ni biashara, unaona? Na hiyo ni busy. Wacha busy kuwe busy. Si mchezo tena, unaona? Na hizo makolambo zingine mimi hata kwanza nataka hao wasanii wote wapige ngoma kivyao tuone nani mkali. Mimi nawafungulia challenge hao wasanii wote wa saba. Umeamua kuita challenge? Ai, mimi ni mbaba, hata wao wanajua ni venye hazi sema, unaona. Wanakuogopa? Ai, siulize utasikia. Okay, kuna wakati fulani ilisemekana umekufa, na kwenye mitandao walikuwa wamesambaza picha zako, rest in peace King Boychild Official. Inasemekana mbona uko hapa sasa na uko hai? Kwani kumeendaje? Najua mambo ya mneti. Mambo ya Facebook kwanza ni propaganda. Kama blain, unaona? Kuna watu wamekuja kwa maisha yako kukaa. Na kuna wenye wamekuja kukufuta nyuma. Na kuna wenye wamekuja kuharibu mambo yako, unaona. So hizo hata hiyo posti wakiposti mimi sikuwa huko. Si unaona? Mimi nilikuwa wapi hiyo wakati? Nilikuwa Keja nimedose, sikuwa nasikia poa. Although nilikuwa mgonjwa, unaona. So hata sikuwa Facebook. So watu ndo wananipigia simu, uko wapi? Kumbe washaandikiwa nimekufa, unaona. Na si walikuwa wamesema pia, watu walisema upatikani kwenye mitandao
So wakaamini kabisa kwa kweli ushakufa. Ah, hiyo time nao sikuwa nateje na zangia na Facebook. Kiwa teje yangu ilikuwa imecrack nono. So singeweza kushinda. Na sishindangi Facebook sana sana. Na kuanga busy shughuli hapa na pale. Kuandika mangoma, mashughuli zingine. Mimi sikaangi bure. So ungependa kuambia nini wale mambulina ambao wana post mtu rest in peace wakati uko mzima? Ungewaambia nini kama wewe? Mimi mambulina nawapenda sana. Na siwezi badilika. King Boy Child Official ni King Boy Child. Na ni King. Kwa soo mimi siwezi badilika. Na siwezi daddy haraka unaona. So mimi hawa ni yezi ba. Utawambia aje ama utawakomesha? Utawambia wazidi kuposti ama utawakomesha wambia waache ujinga? Wacha God andele kwa bless. Juu King ni King. Okay. So tukimalizia, ungependa kuambia nini mafans? Uwape moyo, utawatolea kitu kali lini? Unajua tuko kwenye 2024 pia. Na wanataka kitu moto kutoka kwako, wamesubiria. Hii mwaka nimeplan mambo mingi. Hata niko na doba ya last year, nimefanya kolambo na AK na EJ. Tunailili soon. So watagia tu. Hata kama tutaka kwa channel yangu, bado mafans wangu wanani watch. Naona. So hii mwaka nataka kusonga, unaona. Na watu wenye wako na wivu waache wivu. Muziki haitaki wivu, na hii dunia haitaki wivu. Ng'ang'ana kivyako, ukisonga mbele, utasonga vizuri. Okay, thanks my fans for watching this video. Subscribe pale YouTube channel at King Boy Child Official. Pale mimi ni Boy wa Street, pale you can subscribe pia. At all on all, tunawapenda. Wacha hii mwaka ikuwe ya bless. Subscribe pale hivyo. Usisahau kubonyeza hiyo alama ya notification pia.